Zoezi tunaliona zuri sana tu. Na tunashukuru sana kutupa siku kama hii ya leo kufanya usafi wa mazingira yetu. Wananchi wa kijiji cha Kitembweni, shehia Miwani, wilaya Kati, mkoa wa Kusini Unguja, wamempongeza sheha wa shehia Miwani kwa jitihada yake ya kumuunga mkono mkurugenzi wa manispaa wilaya Kati katika kampeni yake ya safisha pendezesha wilaya Kati, kwa kuwataka wananchi kufanya usafi katika sehemu zote ambazo hazileti haiba nzuri katika barabara na mitaa kwenye kijiji cha Miwani. Wakizungumza na Keshidi TV, wanakijiji wa kijiji cha Miwani wanasema tumehamasika vizuri kwa sababu tumeipata taarifa jana saa 12 tufike hapa, na tumejitolea saa 12 tumefika kwa kufanya zoezi hili kwa usafi wa mazingira. Kwanza tunaishukuru sana serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, imetutengenezea barabara nzuri ambayo kwa barabara za shamba huku, hii ni barabara ya mfano. Ni barabara madhubuti na ina uhakika. Hilo kwanza tunalishukuru, lakini kuna changamoto ambazo zipo sasa ndani ya hii barabara. La kwanza ni kutokumalizika kwa mitaro. Na hii ndio iliyosababisha kwamba mpaka hili zoezi likafanyika leo, kwa sababu maji hayasafiri. Yakitoka juu huko yanakuja, lakini yakifika sehemu ya kwenda mbele huko yanatuama, maana yake kwamba hayawezi kusafiri kwenda huko mbele. Kwa hiyo hii ndio iliyosababisha uchafu wote huu kabakia katika hii misingi. Kwa hiyo tunaiomba serikali kwanza itutafutie yule mkandarasi aje atumalizie hii misingi kwa zile sehemu ambazo hajazimalizia. Lakini jingine, tuwashukuru sana wenzetu wa halmashauri ambao mmekuja kushirikiana na sisi kwa zoezi hili. Ni kitu ambacho kwa kwetu huku hakijawahi kufanyika, lakini mara hii kwa mara ya kwanza mmejitoa na mmeshiriki na sisi. Kwa hilo tunawashukuru sana. Nafanya biashara ya mikate, maandazi. Nauza maandazi, mikate, lakini hali ya biashara yetu ukiangalia na mazingira yetu kiukweli ni tofauti, vitu viwili tofauti. Kwa sababu ukiangalia mazingira yetu na biashara yetu, sisi biashara yetu ya chakula, nauza chakula, lakini ukiangalia mazingira na chakula ni vitu viwili tofauti. Lakini hiyo hali inasababisha kwa sababu ya kwanza kabisa hapa kujapasuliwa mfereji hapa pale mwanzo pale. Hakuna maji yanayotembea. Maji haya kifano yangetembea hapa sisi tungesafisha, mazingira yangekuwa fresh kabisa. Sasa ingawa huku mazingira kwetu kweli ya juu huku ni kweli so rafiki kidogo, lakini pamoja na humu kuna mfereji humu, ndio maana na sisi kwamba tunashindwa hata tusafishe vipi. Lakini mtu anaweza akapita barabarani kwamba anaweza akaitamani, anaweza akaimisi kwamba aje anunue mikate, hawezi akaja kununua mikate kwa sababu ya hali ya mazingira. Wito wangu kwa jamii, tunawaomba mazingira yadumishwe ili mazingira yawe sawa na safi, kwa sababu mazingira ndo kila kitu. Bila mazingira kuwa safi hatuna hata maendeleo, kwa sababu mazingira kama machafu, maradhi mengi yataingia kwenye jamii yetu. Hata kama una lengo ya kufanya kazi, basi kazi yako ya kujipatia manufaa au kujipatia riski, basi huipati, kwa sababu mazingira machafu, maradhi yataingia, itakuwa huna afya bora kutokana na mazingira machafu. Kwa hiyo tunaomba jamii tujitahidi kufanya mazingira safi, kuondoa takataka na maji machafu, machupa hayo, ili mazingira yetu yawe safi na sisi wenyewe tuwe salama kiafya. Wito wangu kwa wananchi kwamba barabara ndo tunayo na ni safi, lakini jinsi ya kuweza kuitunza barabara ni jukumu letu sisi wenyewe, sio jukumu la serikali wala mkandarasi aliyotutengenezea. Kwa maana hiyo jukumu la kuitunza barabara ni sisi wenyewe. Na kuhusu swala la utunzaji, kwanza kuangalia miundombinu ya barabara yenyewe, tuhakikishe kwanza haiharibiwi. Lakini la pili, hata kufanya mazingira ya barabara yakawa safi. Yaani iwe ni mfano wa kufanya kila wakati, isiwe leo tu kwamba tumefanya halafu ikawa basi baada ya wiki moja wiki mbili mazingira yakarudi tena vile vile. Hassan Othman Mwereza ni sheha wa shehia ya Miwani, anaelezea kitu gani kilichosababisha hata akaamua kuwaita wananchi kushiriki usafi katika shehia yake, pamoja na afisa kutoka manispaa akatoa elimu kuhusiana na usafi. Baada ya kupita humu katika barabara yetu kuona kwamba hali sio nzuri, mimi kama sheha niliongea na baadhi ya viongozi wenzangu
na tulipokaa kwa pamoja tulitoa uamuzi kwamba tuwaite watu wetu wa manispaa ili tushirikiane kwenye usafi kwa kuona hali sio nzuri. Na nashukuru siku hii ya leo manispaa wilaya ya Kati baada ya kuwapa taarifa wameitika hilo, na tunashukuru wamekuja, tunashirikiana kwa pamoja kufanya usafi. Na tunawahimiza wananchi wetu, huu usafi sio hapa barabarani, mpaka kwenye makazi yetu tunatakiwa tufanye usafi, kwa sababu sasa hivi tumetoka kwenye halmashauri tuko kwenye manispaa, na manispaa inahitaji usafi wa kila maeneo. Kwa hiyo tunawasihi wananchi wetu, hata kwenye maeneo yetu, kwenye majumba yetu tunatakiwa tufanye usafi kwa kila muda. Na hii mitaro yetu tunapoona kwamba tayari isha float, kwa sababu haina vivuko, kuna maeneo isha float, basi tuitane kwa pamoja ili tuendelee kufanya usafi. Tunashukuru sana wenzetu wa manispaa, baada ya kuwapa taarifa hiyo hao hawakufanya tofauti yote, wamelitikia hilo, wamekuja kwa pamoja, tunashirikiana, tunashukuru sana. Usafi ni jukumu letu sote. Usafi sio wa baraza la manispaa peke yake, usafi sio wa mheshimiwa sheha peke yake, lakini usafi unatuhusu sote, kwa sababu hata katika vitabu vya dini vimesema kwamba tuwe wasafi. Tunaambiwa al-Islamu nadhifu fatanadhafu, si ndivyo? Uislamu ni usafi, kwa maana kila dini itakuwa inahimiza usafi. Hakuna dini ambayo haijahimiza swala zima la usafi. Na usafi unaanzia katika nafsi, unaendelea katika mazingira ambayo tunaishi, unaendelea kila pahala. Utapokuwa safi katika nafsi, maana yake hutakubali kuona mtu mwingine anapata madhara, mfano anapata maradhi kutokana na wewe. Huo ndo usafi. Kwa hiyo tunatakiwa kwamba sote sasa tushikamaneni ili kuona kwamba shughuli za usafi ni za kwetu sote. Mwenzangu alisema kwamba manispaa wao wanasaidia, wanaelekeza, wanatoa miongozo, wanaelekeza. Kama hivi tumekuja ni maana tunashirikiana na wenzetu ili tuweze kusafisha. Ukiangalia baraza la manispaa Kati pengine linafanya kazi hawafiki hata 200. Wilaya Kati kuna shehia 42. Kila shehia moja ina vitongoji zaidi ya 10. Sidhani kama wao wafanyakazi 165 wataweza kwenda kusafisha wilaya Kati yote, lakini tutafanikiwa kufikia lile lengo ambalo manispaa Kati wanalo la kudumisha usafi kwa mashirikiano baina ya manispaa pamoja na wananchi kama tulivyofanya leo. Na hili jambo tuwaombe wananchi liwe endelevu, isiyo kwamba mpaka tuseme manispaa tunakuja kwenye sheha ya Miwani tuje tufanye usafi, lakini sisi wenyewe pamoja na sheha tushirikiane, tuone tunapanga utaratibu angalau mwezi mara moja tunafanya usafi. Tukifanya mwezi mara moja, maana yake hata ikitokea basi haitakuwa katika hatua kubwa sana ya uchafu, kwa sababu tutakuwa tunaopunguza kila baada ya muda. Leo tumeona mazingira ya msingi, kwenye misingi hamkuwa safi. Changamoto mmesema zipo na sisi tumeziona, lakini tutazipeleka kuna kuhusika, tuone sasa hatua gani naweza ikachukuliwa ili kuona kwamba yale maji yanapata njia ya kuelekea ambako kunastahiki kwenda. Kwa hivyo bado nasisitiza kwamba sisi tuwe mabalozi wa wenzetu, tuhimizane kutunza mazingira, usafi uanzie katika majumba yetu, kwa sababu ukiangalia hapo mtu anachukua taka zake huko anakuja kutupa pahala ambapo hapana jaa rasmi. Lakini tukiwa tuna utaratibu mzuri, tumeweka kwamba taka zetu tuweke hapa, manispaa tunaelekea huko sasa hivi kuona kwamba tuna magari makubwa ambayo yatapita achukue taka, lakini hawezi kuja kuchukua taka nyumbani kwako. Maana yake tutakuwa na vituo vyetu maalum, tunasema hapa tunachukua taka za Miwani na hapa na hapa. Kwa hiyo swala la usafi ni la kwetu. Tushirikianeni jamani kuona kwamba usafi nao tunauhimiza, tunaufanyia kazi, tunasafisha katika mazingira ambayo tunaishi. Hili la mtaro ambao tunauona tumeshuhudia sote, mwenzetu kaziba kule mbele, basi wapo ambao wanahusika, tutafikishia jambo hili na wao waje waone
kwamba shehia ya Miwani kuna changamoto hii katika eneo hili, mtu kaziba hapa, kuna pengine haujamalizwa, lakini wakala wa barabara wataona kwamba wafanye namna gani. Lakini tunajua kwamba rais wa wilaya ya Kati yupo na yeye atalisikia hili, atakuja ataona sasa hili tulifanye katika utaratibu huu ili tuweze kufanikiwa. Akimwakilisha mkurugenzi manispaa wilaya ya Kati, mkuu wa kitengo cha habari manispaa wilaya ya Kati Fatma Ali Saidi anaelezea sababu ya kufika Miwani na kufanya usafi katika pembezoni mwa barabara pamoja na kutoa wito kwa serikali na jamii kijumla. Leo tupo hapa katika shehia ya Miwani baada ya kufuatia wito wa sheha wa shehia hii kutuambia tuje tushirikiane sisi manispaa pamoja na shehia yake. Ni kweli tumekuja, changamoto kubwa ni mitaro ama ni misingi ambayo iko pembezoni mwa barabara ambayo imefurika taka, makiwemo majani na maji. Maji hayapiti, yameblock njia, na tatizo kubwa baada ya kuona kwamba imeziba, kuna nyumba ambazo ziko pembezoni mwa barabara bado hazijaacha nafasi ya kupita mitaro. Hiyo ndo shida, na tukiangalia sasa ni kipindi cha mvua, kwa hiyo mataka yamejaa, maji ni mengi sana na uchafu na watoto wanapita, na tukiangalia bado barabara hii ni mpya. Hivyo tuko hapa sisi Baraza la Manispaa Kati, maafisa pamoja na wananchi wa shehia Miwani, tunashirikiana kwa pamoja ili kuondosha hili tatizo. Wito wangu, naomba nitoe wito pia kwa serikali pamoja na wananchi wote kwamba kazi ya usafi si kazi ya manispaa peke yake, bali ni kazi ya wananchi wote. Hivyo si jukumu la manispaa kwamba tusafishe, tufanye, ni kushirikiana kwa pamoja ili tuweke mji wetu wenye haiba nzuri na kupendeza, kama bado tunavyoendelea na kampeni yetu inayosema safisha pendezesha wilaya Kati. Kampeni walioanzisha manispaa wilaya Kati ya safisha pendezesha wilaya Kati imekuwa ikiungwa mkono na jamii, taasisi na mashirika mbalimbali. Mtazamaji wa Keshidi TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii, pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kutoka Miwani wilaya Kati, mkoa wa Kusini Unguja, Mwarabu Mmadi, Keshidi TV, elimu ni hazina yetu.